Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni kwa mahubiri haya, tushirikishane neno la Mungu. Leo naomba nitafakari tu somo la Injili kadiri ya mambo mawili matatu yaliyonigusa. Yesu ni Mungu, na ukiangalia ukajaribu kumpima kwa lugha ya kwa macho ya kibinadamu, ni mmoja wa walimu wazuri. Yaani Yesu tumuone mojawapo, kama tulivyosikia leo, alikuwa anatumia mifano mbalimbali, na mifano aliyokuwa anaitumia kwetu ambao ni walimu, unapotumia mifano kama unafundisha ukiwa mwalimu, ni vyema ukatumia mifano rahisi inayoeleweka, lakini pengine kama unataka kufundisha kitu kigumu, wanafunzi wanakielewa zaidi. Kumbe mojawapo ya mifano hiyo alikuwa anaitumia Yesu sana. Lakini vile vile kuna kipindi mtu alikuwa anamuuliza swali Yesu, na yeye anasema nitakuuliza swali, alafu ukinijibu na mimi nitakupa jibu. Au wengine wanamuuliza swali, basi anatoa jibu ambalo sio la moja kwa moja, ila mtu mwenyewe anaenda anajitafakari. Mfano yule kijana yule ambaye alikuwa tajiri sana, mnamkumbuka, aliyemwendea Yesu akasema, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Swali anamuuliza Yesu. Yesu akasema, amri unazijua? Sasa nazijua. Usizini, si usiibe, si ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Akasema, tangu utoto wangu hayo yote nimeyashika. Yesu akamwangalia, hajampa jibu la moja kwa moja. Sibuye kijana, nenda uuze ulivyo navyo vyote, alafu wape maskini. Ukishamaliza kuviuza njoo kwangu. Unaona, hakumpa jibu la moja kwa moja kwamba nenda ufanye hivi na hivi ndio unaenda unaupata unaurithi ufalme wa Mungu. Yule kijana wanasema alikuwa hivi, baadaye alipomwambia kauze mali zote unazokuwa nazo, mashavu macho yote vikaanguka chini. Akona mali zangu niziache kweli? Yesu ndivyo alivyokuwa. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo la Injili ya leo. Yesu akatoa mifano miwili kutoka katika mazingira ya ukulima au mazingira ya kilimo. Na sisi baadhi yetu ni wakulima moja kwa moja, lakini kwa hapa mjini, kwa mazingira tunayokuwa nayo, nadhani kila mtu mfano huo atauelewa. Anaanza na kusema ufalme wa Mungu hivi ni ulinganishe na nini? Sasa tunaposema ufalme wa Mungu, labda tujiulize na nyewe, labda tuanzie hapa. Ni nini maana ya ufalme wa Mungu? Nasema hivyo kwa sababu neno linalojitokeza ufalme, maana yake kuna mfalme. Sisi wafalme walishakwisha. Lakini mimi nitumie lugha rahisi kabisa kwa jinsi ninavyoguswa. Nadhani mimi ufalme wa Mungu maana yake ni utawala wa Mungu. Na utawala wa Mungu maana yake, kadiri na mimi ninavyoona mang'amuzi machache na Roho Mtakatifu anavyoniangazia, mahali ambapo utawala wa Mungu ulipo ni pale ambapo Mungu anatawala. Maana yake vitu kama upendo vipo, hakuna chuki. Amani ipo, hakuna fujo. Mungu anatawala, sio shetani anatawala. Watu wanashirikiana kwa pamoja. Watu wana hofu ya Mungu na sio kiburi mbele ya Mungu na wenzao. Watu wanamtumikia Mungu, hawamtumikii shetani. Kuna amani, hakuna fujo kama nilivyosema. Kwa katika mazingira hayo, kwangu mimi naona hapo ndipo tunaweza tukasema huo ndio ufalme wa Mungu. Sasa baada ya kusema hivi, Yesu ana sasa mazingira hayo, mahali ambapo Mungu anatawala, mazingira hayo anayalinganisha na nini? Na mtu aliyechukua mbegu akawa anazitupa hivi, alafu akaondoka zake,
na zile mbegu, na zile mbegu zikawa zinakuwa, yeye hajui usiku na mchana, baadaye zinashaiva, anaenda anavuna mavuno yale. Ni kitu gani kinakuja kwako wewe kama Mkristo anapolinganisha ufalme wa Mungu namna hiyo? Mtu anatupa mbegu halafu anaondoka. Maana yake kilichonijia mimi moyoni mwangu na akilini mwangu nilivyoangaziwa ni kwamba mtu ametupa mbegu, lakini mbegu zimeota zikakua mpaka zikatoa matunda, si kwa nguvu ya yule mtu aliyepanda, ila nyuma yake kuna nguvu fulani ambayo imefanya mbegu hizo ziweze kuota na kukua. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wasikilizaji wake, na sisi anatuambia leo kwamba nguvu ya kimungu, uwezo wa kimungu ambao tunaupata, pengine tunausikia katika neno lake kama sasa hivi tunavyosikiliza na au tunaposali au tunaposoma maandiko matakatifu, namna unavyofanya kazi na kutugeuza ni kwa neema ya Mungu. Na wala pengine tunaweza tusitumie nguvu nyingi, lakini mambo yakaenda. Ndiyo maana kama mimi hapa ninavyohubiri, mimi natimiza wajibu wangu, alafu namwachia Mwenyezi Mungu mambo mengine atende. Na wala siwezi nikawazia nikasema kwamba nimetoa mafundisho haya watu wayafuatilie haraka sana kwa siku ya leo na kesho wao wote wamemgeukia Mwenyezi Mungu 100%. Hapana. Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe napanda kama mpanzi hivi, alafu mbegu ile inayokuwa nimeipanda kwako itakuwa yenyewe. Ndiyo maana hata hapa naweza nikaongea mengi dakika 10, dakika 20, lakini kila mtu anachotoa kidogo kitakuwa chenyewe kikiongozwa na Mwenyezi Mungu na kubadilisha maisha yako na kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo hayo yote niliyoyasema, mfano huu wa mbegu inayotupwa na kukua yenyewe, chukua maneno kama mawili matatu haya: ni kwa neema ya Mungu tu mambo yote tunayaweza, ni kwa nguvu za Bwana Yesu mambo yote tunayaweza, si kwa nguvu zetu. Tuko pamoja? Ndiyo maana Paulo, mnakumbuka, alikuwa anaongea alipohubiri kule Korinto, alihubiri, watu wengine akina Apolo wakahubiri, sijui na nani akahubiri. Sasa wale watu waliohubiri wakawa wamegawanyika makundi, wengine wakasema mimi ni mfuasi wa Apolo, wakawa na kundi, wengine sisi tulihubiriwa na Paulo, wakawa na kundi, wengine na mtu mwingine, wakawa na kundi. Kama hapa tungeleta fujo fulani, mfano watu wengine katika parokia hii wakawa wafuasi wangu, wengine kwa Fadha Bujiku, wengine sisi kwa Fadha Kurwa, ukawa na vurugu hivi. Lakini sote tunajenga nyumba, na wala hakuna haja ya kugombania fito. Kwa ndio maana Paulo akasema kwamba wote tunapanda, tunapanda mbegu ya neno la Mungu, tunamwagilia, lakini anayefanya mbegu zote ni nani? Kwa ndio maana na wewe Mungu ndiye anayekutegemeza. Kama una mtoto wako, timiza wajibu wako, msomeshe, mpe kazi, mpe maongozi, lakini ni mahali fulani unafika, mengine unamwachia nani? Mungu. Ndiyo maana tunajikabidhi kwake. Ndiyo maana unaona watu wanamshukuru Mungu kwa labda kwa kupata mtoto, namshukuru Mungu mtoto wangu kutimiza mwaka mmoja. Wanajua hao watu kwamba ni Mungu mwenyewe aliyewawezesha. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Yesu amesema huo utawala wa Mungu, mahali ambapo Mungu ndiye anatawala, anaufananisha na chembe ya haradali. Mti wa mharadali mnaufahamu, mnao kwa wengi, upo, ila kwenye mazingira ya kanisa letu hapa haupo, ila ni mti ambao hauwi mkubwa sana, labda unaweza, kama ni mkubwa sana hata udongo mzuri, labda unaweza kufikia kimo si kikubwa, hauwezi ukalingana na hii miti maji au miembe. Hapana, si mkubwa kivile. Na jana nilikuwa Nzega, nilikuta sehemu fulani, basi nikawa nakula matunda yake, na vimatunda kama vimaharage size kama hiyo,
ni vitamu sana. Sasa nikawa namwambia sister mmoja tulikuwa naye ananionyesha kwenye mazingira ya shule yao, akasema hii miti ni mizuri sana, kwa sababu na driver alikuwa ameweka amepaki gari chini yake. Nikasema pale nilipokata ile miti ya uzazi wa mpango pale nyuma nije niwekepo hiyo miti. Na yule sister akasema lakini ukipeleka uwe na watu, watoto watavunja matawi yake kwa kutafuta haya matunda. Akasema matunda yake ni matamu. Sasa nikaona hapana, nitaweka alafu watoto tutawaelekeza. Na kweli nikachukua baadhi ya matunda na mimi nikala, na yalikuwa matamu kweli. Yale matunda tuliyoongelea Jumapili iliyopita yale. Tuko pamoja wapendwa. Sasa kale katunda ukikaminya hivi ukaona mbegu zake zinavyolingana, mama yangu. Kwanza kama huna macho mazuri huwezi ukatenganisha kati ya mbegu moja na mbegu moja. Ni tudogo alafu twingi, ka mbegu kama harage lakini kana tumbegu twingi. Lakini mbegu hiyo ikitupa ardhini, maka huwezi ukapanda kamoja tu. Unatupa ka mbegu kamoja labda kana mbegu labda 10,000. Kamoja tu ndicho kataotesha mti. Alafu na ndege na watu watakuja kupaki magari chini yake. Baada ya kufanya nini? Baada ya kukua. Sasa Yesu anasema utawala wa Mungu ni sawa na kambegu hako niliko kaongelea, kanakopandwa, kakakua, kakawa mti, matawi na ndege wakaja wakakaa chini yake. Na watu wanaipenda hapa Tabora, imeanza kuongezeka ongezeka kidogo kidogo. Huo ni ufalme wa Mungu. Sasa Yesu anasema maana yake nini? Narudia ka mfano unafanana na uliotoa maelezo niliyoyatoa. Mbegu ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Unavyomfahamu Mwenyezi Mungu ni kitu pengine kinaanza ni kidogo, lakini kinaenda kinakuwa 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 mpaka unakifaidi, hata watu wengine wanakifaidi. Ungeniuliza mimi kwa mfano ni kwa jinsi gani nilipata labda wito wa kuwa padre. Angalau nakumbuka kulikuwa na kijana mmoja ni marehemu apumzike kwa amani. Wote tulikuwa shule ya msingi. Yeye alikuwa anapenda kuwa mtumikizi, mimi nilikuwa na kambari na parokia. Siku moja niambia tuko darasa la 5 unataka kwenda seminari kuwa padre? Nikasema ndio. Akasema kuna fomu, twende kwa paroko tuchukue. Akanipeleka kule nikachukua fomu. Lakini sikuwa kwamba nilikuwa na wito mkubwa wa kuwa padre. Ila taratibu, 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 mpaka sasa hivi nafurahia upadre wangu, ambapo pengine siwezi nikarudi nyuma nikasema labda niache upadre, siwezi nikafikiria hata hilo tena. Kwanza sasa hivi nikiacha upadre niende wapi kwa mfano sasa hivi? Ni kama kwa mfano wewe ambaye una mke wako au mume wako mmekaa pamoja miaka 30, mwachane ili weje kwa mfano. Mwachane ili weje kwa umri huo. Tuko pamoja wapendwa. Au fikiria ninyi baadhi yenu ni wafanyabiashara mfano. Kuna mfanyabiashara anaweza akakwambia hapa, nilianza kwa kuuza karanga kule sokoni natembeza, hauna maji. Nalala kwenye kachumba, tunalala watu watano, vijana tulikuwa tunalala pamoja chumba kimoja watu watano, hatuna hata godoro, tunalalia maboksi. Tunakunywa maji asubuhi zifika saa 5, msimu wa viazi vitamu kama sasa hivi, kila mmoja kiazi kimoja na karanga za kuchemsha. Tunakunywa maji, siku inapita, jioni tunakunywa uji wa ulezi unaotembezwa na kina mama hapa tunalala. Hapa nasema ni miaka ya 80 na. Lakini sasa hivi unaweza kukuta ni mfanyabiashara mkubwa sana, mpaka akikumbuka kule nyuma anashangaa. Kama jamaa mmoja aliyeniambia ambavyo alipokuwa anasoma sekondari, yeye alikuwa anaoga mida ya usiku kwenye saa 3. Wanafunzi wengine wanaoga saa 12, saa 1, ila usiku wa manane yeye ndiye anaenda kukusanya vile vipande vidogo vidogo walivyoviacha watoto wengine. Alafu anavikusanya vyote, alafu anavifanya hivi, anatoa naye kipande chake cha sabuni. Alafu hicho ndicho anaanza kukioga. Kisha anakuja tena usiku wa manane na kusanya vipande vingine. Ndio anatengeneza sabuni. Lakini sasa hivi ni mfanya biashara mkubwa sana, wala hakumbuki yale yote. Anakumbuka lakini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndege kwa mfano ikianza ruti, kwa mfano Tabora hatuna ndege ya kutoka Tabora kwenda Mwanza mfano. Inapoanza
au chukua basi lako uanze ruti ambayo haifahamiki, labda chukua anzisha chukua labda kibasi chako kiaisi, sema unaanza ruti ya kutoka Tabora mjini kwenda Itaga. Sasa hivi hakuna ruti hiyo, unaweza ukawa unaenda na mtu mmoja au dereva unaenda na kondakta wawili tu. Wiki inapita, wiki ya pili, haya, wiki ya tatu unapata watu 10, 5, ni kama unakula hasara, ila watu wakizoea watakuwa wengi. Taratibu taratibu unakuwa unakuwa. Fikiria ulipokuwa mwanafunzi au mtoto mdogo kama hawa, unafundishwa a e i, unakariri, lakini sasa hivi una hakuna haja hata ya kukariri, mambo yote unafanya nini, unayakumbuka. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kwa mfano sisi tunaohubiri neno la Mungu, tusiwe na haraka. Mungu anakuza ile mbegu yake katika moyo wako, katika maisha yangu, kwa taratibu, na baadaye unakuwa mti mkubwa. Na mimi nilionayo naona kama sasa hivi nawashirikisha, japo mimi sijui kama nimeisha kuwa mti mkubwa, pengine bado na wenyewe unaendelea kukua. Ni wazi, ni wazi Mungu mwenyewe ndiye mti mkubwa ambao tunakaa katika matawi yake. Na kwa nini Mungu anasema mbegu hiyo inakuwa taratibu na kuwa mti mkubwa, ndipo inapoimarika? Daima vitu vinavyoenda haraka, vitu vinavyoenda fast view vizuri. Chukua kuku wale wanaowafuga, wanasema baada ya wiki 6 unakula kuku. Wana ladha yote kwa kweli wale. Ila vile vikuku vyetu vya kienyeji ndivyo vizuri. Ni kidogo kinakuwa kwa muda mrefu sana. Mahindi yale yetu ya zamani ambayo hayaonekani siku hizi, ugali wake mtamu sana. Lakini sasa hivi tunasema sio, hayanaota haraka, sio na miezi 3 ukame. Kwanza yakiwa shambani yanaanza kubunguliwa. Nona. Taratibu, taratibu. Ndio. Wale wa misionari walikuwa wanatoa mafunzo ya wakati kumeni miaka mingapi wazee wa zamani? Miaka mingapi? 3. Sasa hivi ninyi vijana kama nyinyi ukisema na kufundisha ukatekumeni miaka 3 au mafundisho ya ndoa mwaka mmoja, utakimbia. Sasa hivi tungelisema utoke hapa, labda kanisa tuliweke ipuli, unaweza ukasema kutembea kwa mguu siwezi, labda nipate bodaboda. Na kweli ndivyo ilivyo hapa, watu kutoka hata maeneo ya Kitete mtu anapanda bodaboda kuja hapa, kwa sababu maisha yameenda yanabadilika. Lakini waulize wazee wa zamani walioko hapa, parokia kwa mfano ilikuwa ni ya Itaga, watu wanatoka Uliankuru na Uyoa kule kilomita 120, wanatembea kwa mguu kuja kumtafuta Yesu, kutafuta mafundisho. Nani wenu hapa anaweza katembea kilomita hata 20 kwa mguu kwenda kusali? Kwanza hapo ndio mnapata sababu ya kulala kama leo miguu juu. Sasa ni mbali sana, mapadre watujali huko, watuletei kanisa karibu, unawasingizia mapadre. Kumbe ni shetani ambaye anakuvuruga roho yako na moyo wako. Tuko pamoja wapendwa. Lakini wale watu waliohangaikia neno la Mungu likakua kwa miaka kadhaa, mtu yuko kuacha dini ni ngumu sana. Ila ukipata pengine kwa njia rahisi, kwa urahisi sana, kinakuwa ni kitu chepesi ndani ya moyo wako. Chukulia kila kitu ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu na kwa ugumu, unakishikilia sana. Hata mali, wale watu ambao wamepata mali kwa kuhangaika wenyewe, aisee, wanazitunza vizuri sana. Hata ukienda nikope 20,000, anajitafakari mara 2, 3, akupe au asikupe. Max, unajua ukimpa mtu deni ndio linawachonganisha. Unamdai leo 20,000, tafadhali bwana, sasa hiyo 20,000 ndio sasa kila unapodiona unandai, inakuwa ugomvi sasa. Kumbe mara 100 nisikupe hiyo 20,000 kusudi tuendelee kuwa nini? Kuwa marafiki. Tuko pamoja kabisa kabisa. Mali uliyoitafuta kwa kuhangaika, kwa kuitolea jasho lako, utaitunza vizuri. Lakini unapompa kama mtoto wako, chukua mtaji 500,000, milioni 1, anaona sijavihangaika, hajui uchungu wake, ndiyo maana aweza akavitunza vizuri. Kwa Yesu, nirudi kwa Yesu tena. Mimi nitaongelea hizo pointi 2 tu. Ya kwanza aliyosema
Utawala wa Mungu ni sawa na mbegu zinazotupwa zikakuwa peke yake kama ambavyo mtu hajui akaja kuvuna. Ni kwamba ni kwa neema ya Mungu mimi na wewe tuko kama tulivyo. Ni kwa neema ya Mungu tunatenda yote. Ni kwa neema ya Mungu sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kama yule mpanzi alivyoenda akatupa mbegu, na wewe una jukumu la kufanya kitu, sio kwamba unalala alafu tegemee mavuno. Tuko pamoja? Sio kwamba usome Biblia utegemee kumjua Yesu, uje kusali utegemee kukua kiroho. Ile mbegu hata inapotupwa inatupwa mara ambapo kuna maji na udongo, ndio maana inakuwa. Kwa na wewe mbegu yako inabidi unaimwagilia, unasali sala zako, unatenda matendo mema, na mbegu hiyo inakuwa. Kwa ni kwa neema ya Mungu, lakini mwanadamu lazima afanye kitu. Cha pili na cha kumaliza, yani nilichosema kwamba kile kinachokuwa sasa ndani yetu kikianaanza kikiwa kidogo, lakini kinaendelea kukua, na ili kikue vizuri lazima uendelee kukipa nguvu, kipa support, na kishakuwa nguvu na imara hakiwezi kukatikisika. Nitawapa mifano nimalize. Tembo, mnajua nachukua mimba kwa miaka mingapi? Kati ya miezi 20 mpaka 22. Kwa hiyo karibia miaka miwili tembo anabeba mimba. Mbwa anazaa baada ya miezi mingapi? Ni miezi michache. Nadhani mbwa akizaa haiwezi kupita miezi kama 6, anaweza akachukua mimba na akazaa tena. Sasa siku moja mbwa alikuwa anamwangalia tembo, tembo anatembea apati mtoto. Mbwa akawaza, "Wewe tembo nini? Pamoja na ukubwa wako wote ninaweza nikazaa hata mara 3 mara 4 hujapata mtoto, na kizazi changu mimi tuna ukobo kubwa sana." Tembo akamwangalia mbwa akasema, "Sawa. Unaweza ukazaa hawa watoto wengi, lakini mimi nikijifungua mtoto mmoja hapa nikazaa, akaanguka kwanza chini, nchi inatetemeka." Akasema, "Subiri baada ya muda." Kwa yule mbwa kumwangalia mtoto wa tembo tu akaanza kukimbia mwenyewe, mkia akawa anaukunja kwa kuangalia mtoto wa tembo. Anachukua mimba miaka mingi, miezi mingi, lakini mtoto aliyefanya nini? Aliyeshiba. Nilikuwa nasoma mahala kuna mti mmoja wa Kichina ipo kwetu, ile kama miti ya ulanzi ya Iringa wanahitaji ile. Jina lake inaitwaje? Bambu kwa Kiswahili inaitwaje? Kunaweza kunisaidia Kiswahili chake? Ni kama mamiwa miwa hivi, kama kijini wengine wanayakata hivi alafu wanaweza. Aha, mianzi. Safi kabisa, mianzi. Asante sana, nilikuwa natafuta jina lake. Wanasema kuna mianzi ya Kichina, sikuweza kuamini, lakini ndivyo ilivyo, kwamba mtu akipanda kakipande ili kaweze kuota, akikaweka ndani ya ardhi miaka 5 ndipo kanachipua kutoka ardhini. Miaka mingapi? Mtu anamwagilia maji na udongo mzuri, ila kwa muda wa mwaka mmoja kakishatoka ardhini pap, tuseme ule mwaka wa 6, mwaka mmoja kanapanda juu kwa futi takriban 80. Maana yake mwaka mmoja kanapanda kanazidi hapo juu, ni mti mkubwa. Ila wanasema hata uje upepo wa namna gani hauwezi ukatikisa. Hiyo ni mianzi ya Kichina. Kumbe maana yake ule mwanzi unapomwagiliwa, unapopanda miaka 5, inakuwa mizizi yake inaanza kujijenga kwa kwenda chini, kukusanya nguvu za kwenda wapi? Chini na kutafuta maji. Ndio maana ukianza kukua ni kwa spidi kali kwenda juu. Ndio maana tana nyumba kama hii usione iko juu hivi, lakini chini msingi wake ni. Na ndio maana Yesu alituambia vile vile kwenye maandiko matakatifu kwamba tusiwe kama wapumbavu ambao tunajenga nyumba zetu juu ya michanga. Hapana. Yule mtu mzuri mwenye busara anajenga juu ya mawe, juu ya mwamba. Na ndio maana watu wanachimba misingi ya nyumba. Kwa na sisi tunaalikwa ili tusiweze kutikisika, tuwe na uwezo wa kuchukua mimba miezi 22. Ili tuweze kuwa imara, tuwe na uwezo wa kuweka mizizi chini kama mianzi ya Kichina. Ili tuweze kuwa imara, tujenge juu ya mwamba na sio kwenye mchanga. Tuombeane, tumuombe Mungu neema yake itawale maisha yetu.
na ufalme wake uzidi kutawala. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah.